wale watu ambao wanajua vizuri sana kwamba katiba ya Kenya haiwezi kwenda ikawa rectified ama ikawa changed katika mkutano yoyote hapa mamali, watu waende wakae chini kwa boardroom fulani waende waseme kwamba wata change katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya mpaka ifuatwe vile iko, ambapo kila Mkenya ana haki ya kutembea, kuassociate, kuassemble na yeyote ambaye angependa kufanya. Kwa hivyo mimi nataka niulize polisi haswa mkubwa ambaye ni mkubwa wa polisi, kwamba wewe ni mkubwa wa polisi ambaye ulipewa kazi na hii serikali ambayo tulifanya kazi mingi sana, ndio iwe serikali ya kuwajibika na ya kuchaguliwa na Wakenya. Kwa hivyo hiyo Public Order Act, tafadhali, it should not be selectively applied.